Karibu tuendelee na taarifa zetu za sporti. GSU United FC ndio washindi wa fainali ya kipute cha Nairobi Super League baada ya kuilaza Bahati mabao matatu kwa nunge katika uwanja wa mazoezi wa GSU huko Utawala. Kwa upande wa wanawake, Gifted Starlet FC ilishinda Runda View Queens mabao matatu kwa nunge. GSU imepongeza matokeo yao ya ushindi ambayo inasema kwamba uchezaji wa soka katika taasisi hiyo huleta umoja kati ya maafisa wa usalama na umma ambao husaidia katika kupambana na uhalifu. Relations within the raia na askari imepondi mpaka unapata it is more than football. Hata kuna maplayers wengine unapata timu ya GSU ina recruit from other teams. After kuwaweka kwa timu yao, recruitment ikikuja wanawaachiri wanakuwa askari. Especially now that it is the security officers versus the community coming together, in that synergy we can be able even to fight crime better. We can come back and do